celebrate Jesus, celebrate Jesus. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Shangiria tena Bwana. Tunapokaribisha kanisa la nyumbani katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Leo nataka kuzungumza kuhusu ushirika. Bwana asifiwe sana. Nguvu ya ushirika. Ambie mwenzako nguvu ya ushirika. Mwambie kwa sauti tena nguvu ya ushirika. Mwambie tena kwa sauti nguvu ya ushirika. You can do better than that. Sema nguvu ya ushirika. Ongeza sauti mwambie nguvu ya ushirika. Bwana asifiwe sana. What is fellowship? Fellowship is holding something in common. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu ushirika, ni ile kushika jambo kwa sababu tuna nia moja. Bwana asifiwe sana. Kuna mawazo moja, kuna nia moja, kuna kitu tunafanya kwa umoja. Bwana asifiwe sana. What is fellowship? Is participating, ama is perspective, sharing and mutual encouragement to one's Christ. Ni ile tunapoongea participate, ni ile kukaa pamoja ama kushirikiana pamoja kwa sababu ya Yesu. Ndio mara nyingi watu nasema na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu tufunganishwe pamoja. Bwana asifiwe sana. Na zaidi ya yote nataka kusema ya kwamba is part of spiritual disciplines of a believer. Kama kuna kitu ninaomba mshirika yeyote ambaye ameitanishwa na Yesu, tuwe na discipline ya ushirika. Discipline ni tabia, discipline ni nidhamu. Tunapoongea kuhusu nidhamu, nidhamu ni kusema ya kwamba kuna vitu umejifundisha routine ya kwamba mimi nisitafanya hii na sitafanya hii. Kile kitu kinafanya uokovu wetu unakuwa na vita na mambo mengi ni kwa sababu we lack spiritual discipline. Spiritual discipline zetu ziko based on the word of God. Kama kuna siku kanisa tutakuja tutimize jinsi neno la Mungu linasema, kanisa tutafika mbali kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia nyingine is sharing of having something common with somebody else. Tunaweza kuwa mahali hapa na tumetanishwa na jina la Yesu na tumefunganishwa na Yesu pamoja, na kwa sababu tumefunganishwa na Yesu, kile kitu kimetuweka pamoja hapa ni kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wokovu, ni msalaba. Kwa hivyo tunakubaliana kwa imani moja. Tunakubaliana Yesu ni mwana wa Mungu, tunakubaliana kuna Roho Mtakatifu wa Bwana, tunakubaliana sisi ni jamii moja ya washirika ambayo tunakubaliana na maono ya Mount Zion, na kile Mungu ametuitia ndio inatufanya tunakuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongea nguvu za ushirika, number one, the purpose of us being here, number one, is to worship God. Ushirika inatusaidia kuabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja pamoja utapata tunaimba. Tunapokuja pamoja utapata tunatoa matoleo. Unapokuja pamoja unapata tunafanya ibada. Sasa purpose ya ushirika ni kutuleta karibu na Mungu, ni kufanya ibada ikamilike. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, tunapokuwa mahali hapa kwa sababu ya ushirika, makusudi yake ingine is to be given instructions. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu kimeumiza church siku ya leo, watu wengi hawataki kukaa katika maagizo. Kuna watu nimeagiza na wakafanikiwa. Kuna watu nimeshauri na vitu vikafunguka. Leo kama kuna kitu imeharibu ushirika na kuna kitu inapiga kanisa na nyumba ya Mungu na mahali watu wamekutana pamoja, ni kwa sababu wengi hawataki kuongozwa. Wengi hawataki maagizo. Kuna maagizo mengine unaweza patiwa ni mazito. Inaweza kuwa ni sheria nzito, lakini ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu tunafanya ibada siku ya leo, baada ya kutumia meza ya Bwana, tutaomba Mungu atusaidie ya kwamba tufuate maagizo yake na tukae kwa ushirika katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, when we come together for fellowship, Bwana Yesu asifiwe sana. Number one, kuna kitu ambacho kwa ushirika kuna maombi. Sometimes unaweza realize ya kwamba ukinapoombea nyumbani, maombi huwa inasumbua wakati mwingine. Kuna wakati unaweza enda uombe peke yako, unasikia umeishiwa na nguvu. Lakini tunapokuja pamoja tukishikana mikono, tunapofanya corporate prayers, kuna nguvu kwa ushirika. Kuna neema inashuka mahali pale. Sasa tunapokuja kukaa kwa ushirika, number one, inafanya maombi zetu zinakuwa rahisi. Sasa kwa ushirika ni mahali tunaezaomba bila kuzuiriwa. Tunaezaomba vizuri, tunaezaombeana. Tunaweza bebeana mizigo kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na jambo la nne, the purpose of fellowship to believers is discipleship. Yesu alisema tunapowahubiria tufanye muwe wanafunzi wake. Mwanafunzi ni mtu ambaye ako shuleni, amefundishwa na amehitimu. Akihitimu anaenda kwa area ya kile ambacho amesomea. Sasa Yesu alitaka tunapokaa mahali hapa, Bwana asifiwe sana, tunapohitimu katika kazi ya wokovu, ulete wengine uwe mwanafunzi wake, uende uhubiri injili. Na ndiposa baada ya conference ambayo inakuja, tutakuwa na evangelism. Bwana asifiwe sana. Saizi shule zimefungwa, tutakutana hapa. Kiongozi wa evangelism nitaongea naye, tutaenda kufikia watu tukiwabatiza kwa maji mengi.
tukiwa ombea, tukiwa fungua, tukiwa ponya kama jinsi maandiko inasema Bwana asifiwe sana. Na jambo lingine kuna kitu kinaitwa mentorship. Mentorship hapa ndio tunakuza watu, ndio tunalea watu kufanya huduma kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine pia kuna ibada na kuna mambo mengi siwezi zungumzia mahali pale. Lakini kuna kitu ambacho kinaweza fanya ushirika uharibike. Na tutaisoma katika Romans 12:9. Sababu Mungu alikusudia kanisa or Christianity is about relationship. Kuna vitu ambavyo vinaweza fanya ushirika usikae mzuri, ushirika uharibike. Na hii ndio kitu mara mingi imefanya, unaona kuna vitu ambavyo haviendi vizuri mahali watu wamekaa pamoja. Mungu amekuwa akiniongelesha tangu mwaka huu na juzi pia nimeongeleshwa sana. Ya kwamba Solomon, Christianity is about relationship. Ukisoma Biblia vizuri, utapata inaongea mambo mengi ya jinsi watu watakaa, jinsi watu watasaidiana, jinsi watu watakaa pamoja, jinsi tunaweza kaa kwa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu kuna tabia tofauti tofauti. Nataka kuambia kanisa mali tumefika, anza kujifundisha kukaa na watu vizuri. Kuna watu watakuja hapa hawataki kuongea mambo mengi. Kuna watu wao sio wa kuongea. Kuna watu hawataki mambo ya vitina. Kuna watu hawataki mambo ya masengenyo. Kuna watu watakuja na levels tofauti tofauti. Wakati huu tunapongea mafundisho haya, mimi ninaingizwa kwa ofisi nyingine. Hii Jumamosi inakuja. Sasa usifikirie nitakaa vile nilikuwa nimekaa. Wenda nilizoea kutembea bila koti, bila suti. Utanipata mara nyingi nimechange. Nimevaa suti sababu kuna kitu kimeenda, jina ina mambo yake. Kuna mamilionea watakuja hapa. Milionea hawaongeagi ovyo ovyo. Kuna viongozi watakuja hapa. Kuna watu hapa watakuja watataka tu vitu hizi. Ile kitu imeharibu ushirika ni sababu hatujui kukaa na watu. Sasa kuna kitu Mungu alizungumza katika Romans, Bwana asifiwe sana. 12:9, Bwana Yesu asifiwe sana. Number 1 akawa anaongea mambo ya jinsi ya kufanya ushirika uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 1 akasema namna hii, pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu mkiambatana na lilo jema. Number 1 kile kinajenga ushirika ni pendo. Tutasoma mpaka 22, Bwana asifiwe sana. Number 1 upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kama kuna kitu kitajenga ushirika, number 1 ni upendo. Upendo sio kitu ya kuchezea. Number 2 akasema isiwe na unafiki. Unafiki ni hypocrisy. Leo kuna watu wanakupenda sababu unawapea maziwa. Kuna watu wanakupenda sababu unawapea pesa. Kuna watu wanakupenda kwa sababu kuna vitu huwa wanatoa kwako. Lakini kuna wakati hizo vitu huwa zinakosa. Kuna wakati pesa huwa inaisha. Kuna wakati pesa huwa inakosa, chakula inaweza kosa. Kuna wakati unaweza taka watu wasimame na wewe na wakose kusimama na wewe. Sio sababu ya kuachukia. Sasa akasema siwe na unafiki. Unafiki ni hypocrisy. Kuna watu wanaweza kukusalimia lakini wamepanga kukumaliza. Sasa hii ni kitu moja inauza ushirika. Kuna watu hata mahali hapo wakikusalimia wamekuchukia. Hawakupendi, hawakutaki. Mimi nimekutana na watu, tunasalimiana na wao lakini ninajua wananikula, wananikunywa, wananiongea vibaya. Nimekutana na watu hata wakiniombea kinyume. Unaona mtu anakuchekea lakini ukiangalia ndani ya moyo kuisha. Hiyo roho ni mbaya sana na huwa inaharibu ushirika. Rudi hapo, juacha kwenda mbio wewe. Enda pole pole, natoka 9 naenda 10. Bwana asifiwe sana. Kwa pendo la ndugu mpendane nyinyi kwa nyinyi. Kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Number 2, upendo inataka heshima. Kama kuna kitu kitatusaidia ni upendo wa ndugu na ibebe heshima. Lazima tufike level tutaheshimu watu. Wale viongozi nimemwagia mafuta mahali hapa, nimewaambia muheshimu. Kuna watu hautaongelesha jinsi unaweza ongea. Leo kuna watu hapa ni mama zangu licha ya kwamba mimi ni pastor wao. Kuna mama kama huyu, kuna hawa wa mama. Kuna watu ni wakubwa kwetu ndio hawa hapa hivi. Kuna watu mahali hapa miaka yao hairuhusu hao kuongelesha ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwaruhusu kuongelesha ovyo ovyo. Kuna watu lazima tutatambua mipaka yao. Kuna wengine ni vijana, kuna wengine ni watoto. Unajua jinsi utaongelesha mahali hapa. Heshima ikiingia kwa nyumba ya Mungu, hata kama kiongozi ni mdogo umheshimu, makusudi ya Mungu itatendeka kwa sababu ya jina la Yesu. Juzi nimeona roho moja imeingia kwa sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ndio tumetumiwa na Mungu kuleta mageuzi kwa nchi ya Kenya, lakini Mungu haja turuhusu tutokane wenye mamlaka, haja ruhusu tuongee vibaya kuhusu viongozi. Kuna laana zingine tunajitafutia wenyewe. Kuna mtu nilikuwa naye juzi hata ameshindwa kunifikia. Alipiga baba yake viboko na ni mtoto mahali pale. Wakiwa na mama yake wanapiga baba yao. Sasa baba yao saizi amekuwa mgonjwa, amenyamaza kwa nyumba, wananiita niende nimuombe. Sijaenda kumuombea, lakini nikienda huko watajua hawajui. Utaanzaje kupiga baba yako mzazi? Utapigaje mama yako mzazi? Utaanzia wapi? Walimpiga baba, amenyamaza, amerara chini. Haongei na mtu anyamaze. Sasa kichwa chako na stress, akiangalia wenye umempiga wako mahali pale.
Heshima, waswahili wanasema sio utumwa. Anasema mkiwatanguliza wengine, anytime utarealize na uheshimu mwenzako, ushirika itakuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee verse 10 anasema, 11 anasema namna gani? Kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juti katika roho zenu mkimtumikia Bwana. Number 2, kutafuta Mungu na ushirika inataka watu wako na bidii. Sasa hizi kuna ushirika tumefungua na zingine ziko mbali. Wengine tuko Matunda, wengine washirika wetu wako Fafaro, kuna watu wengine kutoka Kitale, wengine hata sijui wanatoka wapi, wengine wanatoka mbali mbali. Lazima tuwe na bidii ya kutafuta Mungu. Kama tukitoa roho ya ulegevu, na uinue mikono yako juu useme by force by fire, sema roho ya ulegevu ninakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uongeze roho ya bidii, sema baba yangu, baba yangu, natangaza mafuta ya bidii ya kukutafuta wewe na kumtumikia nani? Mungu. Sasa mtu yote anatumikia Mungu kwa ushirika, lazima uwe na bidii. Lazima uwe na bidii ya kuja asubuhi, uwe na bidii ya matolewe, uwe na bidii hata kama mvua inanyesha. Tumefanya kesha kubwa huko Eldoret, mvua ilinyesha kubwa ya baridi, ya mawe na kila kitu, lakini tulijitolea ndani. Kuna mali tumekuwa juzi tukiombea huko, watu hatawezi patikana hapo juu ya baridi, lakini tuna bidii ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes hata kama stima inaweza potea kama jana iende, bado tuko na bidii ya kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema ya kwamba nakuwe na juhudi mkimtumikia Mungu. God cannot work with lazy people. Kuna vitu unaamuka unaambia Mungu, enough is enough, nimekataa. Na Mungu, nitafanya kwa sababu ya jina lako. Jana tulipotoka mkutano tulifika tumechelewa. Tukaingia huku, tulipoingia nikawa na wageni kwa nyumba, sikupumzika. Usiku mvua ikanyesha, stima ikaenda kwenye ilienda. Niko mahali pale na nimechoka, nimekuwa kesha siku tatu, tunaamka saa 9 usiku, tunaenda maombi asubuhi kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haikunizuilia kuja kanisa. Tukakaa kwa nyumba hapo, nikaambia mama, amka twende saa hizi kanisa. Tulitoka kitu saa 9 usiku. Tumekuja hapa tumepambana asubuhi. Tukiambia Mungu assignment ni assignment. Sasa sometimes kitu ambacho kinaua ushirika ni roho ya kukosa bidii. Ni roho ya kutojitolea. Sometimes tunaangaliana nani hajakuja Jumatano, mimi naendaga peke yangu. Wewe simama kwa pengo, tumikia Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Akisema ukiwa na juhudi katika roho, roho yako iwe na juhudi. Sometimes ukikubaliana na vitu zitakusumbua. Bwana asifiwe sana. Verse 12 anasema namna gani? Anasema ya kwamba kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali na mkidumu. Number 1, kwa tumaini. Tumaini ni hope. Kile kitu ambacho tunafanya ushirika inakuwa na nguvu sababu tuko na tumaini. We have the hope. Niko na tumaini ya kwamba itakuwa mzuri. Number 2, furaha. Hata kama utakasirishwa na watu, wewe furahi sababu ya Mungu. Number 3, katika dhiki. Dhiki ni mateso. Number 4, mkisubiri katika subira, katika kusali na kuomba. Number 5, anasema na kudumu. Nataka ujue namna hii, Mungu anabaki Mungu akikujibu maombi na hata asipokujibu maombi. Kama hujasikia hiyo, Mungu anabaki Mungu akikujibu maombi na hata asipokujibu maombi. Mungu anabaki Mungu. Sometimes ile kitu imefanya watu wengi wanatoka kwa ushirika ni kwa sababu wamengoja Mungu na jiona matokeo. Kuna vitu hata mimi nimengoja miaka 20 na sijajibiwa mpaka waleo. Kuna vitu Mungu aliniongelesha 204, aliniongelesha mengine 202, mengine nimeongeleshwa 2010 na hata leo haisijajibiwa. Lakini bado ninasubiri Mungu, nikiambia Mungu ninakungoja. Sasa washirika wengi kwa sababu wanataka miujiza ya hapo hapo, wamedanganywa, wanakimbishwa mpaka kwa wachawi, mpaka kwa waganga. Jana nilishangaa nilipobatiza watu. Kuna watu walikuwa wanapita tu kwa barabara, hata wengine sio wajui sio hiyo kanisa. Mtu anapita kwa barabara, anaona watu wameingizwa kwa maji na kumbe wanataka kubatizwa. Anakuja hapo, tunamuingiza kwa maji na anatoka anaenda kwenye anaenda. Kuna wengine niliombea jana asubuhi wokovu na wakokoka saa hizo na nikawabatiza saa hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi watu wengi utasikia na complain. Tunatoa sadaka na Mungu atujibu. Tunatoa vitu na Mungu atutendei. Sasa inafanya ushirika wao na Mungu inaisha. Namba 2, inafanya hata roho ya ibada inaisha ndani yao. Mungu akujibu asipokujibu, ambie mwenzako Mungu anabaki kuwa Mungu. Lazima tudumishe hii ushirika katika jina la Yesu. Inua mikono yako sema, baba yangu, baba yangu, nisipatie roho ya kusubiri na kungoja Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 13 anasema nini? Twende verse 13 anasema nini? Anasema kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Namba 2 akasema sisi kwa ushirika kuna mahitaji ya watakatifu. Kuna watu wako na mahitaji ambayo ni ndugu yako na dada yako. Namba 3 akisema ukifuata roho ya ukarimu, na namba 3 kukaribisha wageni mkijitahidi. Sasa ushirika inataka watu ambao wataelewa ya kwamba watakatifu tuna mahitaji. Kama saizi tuko na mahitaji ya mkutano, kuna wageni watakuja mahali hapa, kuna watu watakuwa mahali hapa. Saizi nimeona hata kwa group yangu nimeingizwa na karibu watu 4 kwa groups, wanahitaji kusaidiwa kupeleka watoto shule. Sasa mahitaji ya watakatifu kwa ushirika ndio tunasaidiana.
Ndiyo tunatembea kwa nyumba za watu tutaangalia. Ni nani hana hii, ni nani hana hii, tunaweza wasaidia aje. Kuna watu hapa tumesaidia hata kuanzisha kazi. Kuna wengine tumesaidia kuanzisha biashara. Kuna watu mahali hapa hata wengine tumesaidia kuwapea chakula. Tumewasaidia hata kuwalipia nyumba. Unaangalia huyu mtu unaona hapana nitamsaidia. Ni kazi ya ushirika. Kanisa ya Matendo ya Mitume ilikuwa kupitia ushirika. Walisaidia watu wakabebadiana watu mizigo. Namba 2, roho ya ukarimu, roho ya kutoa, roho ya ukarimu. Kama kuna kitu ninachukia ni roho ya mkonogamu. Mwambie mwenzako roho ya mkonogamu. Roho ya kukatalia vitu. Iko mama nilikuwa naye hapo wakati fulani. Ipokuwa sio mshirika wetu lakini alihama. Aliniambia Solomon afadhali ni mwage vitu zangu kuliko kupea watu. Alikuwa na mema beba chai jag mzima, mandazi, chapati, amebeba nyama, amebeba, anaenda kwa kazi mahali anafanya kazi. Na hako na wafanyi kazi amewaandika kazi. Sasa ikifika saa 7, yeye akikula akishiba, afadhali atupe hii chakula na sipe wengine. Afadhali atupe na sipe wengine. Kuna siku nikamwambia nikambei hiyo roho sio mzuri. Sasa ulibeba yote ya nini? Ati hapana pasa yangu watu hawezi kula. Ambia mwenzako kwa ushirika tutakula yako. Mwambie tena kwa ushirika tutakula yako. Sasa hiyo inafanya ushirika haina nguvu. Sababu kuna watu wako na mahitaji na mnajua mumewanyamazia. Inataka roho ya ukarimu. Inua mkono yako sema baba yangu, baba yangu. Achilia roho ya ukarimu. Namba 2, kukaribisha wageni. Nataka kukaribisha wageni. Hospitality ministry. Na mkijitahidi. Kukaribisha wageni sio rahisi. Kwangu mimi watu kuja wengi sana. Hata hapa kwa chachi wanakutana na watu sana. Sio rahisi. Kuna wengine hata tuwajui. Unakutana na mtu hata wajui. Juzi Pastor Susan amekuwa kule Eldoret. Alipofika pale mama moja akamfuata mbio. Alipomfuata mbio, sijui alikuwa na shida gani. Akamwambia sijui mimi niko na ABCD, FGH, sijui vitu gani. Alafu akamwambia na niko hospitali. Akasimama na yeye na akachukua namba yake. Juzi amempigia simu. Anambia nashukuru ulisimama na mimi. Sasa kusimama na kutoa inataka mtu ajitahidi. Saizi najua kuna mambo mengi. Inataka mtu ajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia aliye karibu ambaye ujitahidi kwa ushirika. Jitahidi kutoa. Jisaidi kusimama na wenye mahitaji. Sasa sisi tumeachilia ndugu zetu na dada zetu. Kwa ushirika unaona mtu ako na hata shilingi 200 mwambie shika ienda nunua njugu uze sweet. Hawezi simama na mtu. Utapata tunasimama tukiongee. Kazi yake ni kutuomba ombaga hapa tu. Ni kutufanya fanya namna gani? Hii vitu inaharibu ushirika. Kile kitu kimefanya ushirika ya Matendo ya Mitume iwe na nguvu. Walikuwa mpaka na department ya kusaidia watu. Walisaidia mpaka watoto wao wakaenda shule. Walisaidia hata watu kujenga. Walisaidia hata watu chakula na kila kitu walifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine akasema namna gani verse 14. Akasema hivi sikia sasa hapo ndio mambo inaanza. Akasema wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Angalia aliye karibu na yeye. Mwambie kuna watu huwa wanatuudhi. Mwambie tena kuna watu huwa wanatuudhi. Angalia kama mwenye nakuudhi yako kwa kanisa leo ama hajakuja ama alienda wapi. Na ukiona unaangaliwa ujifanya ujaona. Akasema namba 1, kuna watu watatuudhi. Kwa ushirika akasema tuwabariki wala tusiwalaani. Sasa shida iliyopo kwa kanisa siku ya leo. Tumejana watu wa kulaani. Ambie mwenzako tumejana watu wa kulaani. Kila kitu tunalaani. Baba nimemlaani. Baba angongwe na punda. Akufe mapema. Hiyo kitu kwa ushirika Mungu amekataa. Anasema number 1 wanaokuudhi ni wengi. Hata sisi huwa tunaudhiwa na watu. Wametuudhi kwa maneno ya uongo. Wamekuudhi wamefanya. Wengine ni wa familia. Wengine ni ndugu yako, mwingine ni mzee yako, mwingine ni bwana yako. Ukimuona hivyo unasikia umeshiba. Anasema uwabariki. Anasema uwabariki. Wala usiwalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala usiwalaani. Na leo tutabariki watu mahali hapa. Nakwambia utabariki watu mahali hapa. Utabariki huyo alikunyang'anya mzee, utabariki huyo alikunyang'anya bwana yako, utabariki huyo alikunyang'anya bibi yako. Huyo alichukua pesa yako, utamubariki alikuudhi. Unaona vile mwanza kuniangalia. Okay. Pengine wataniambia ni Biblia yangu ya TV inasoma hivyo. Yako inasoma nini pastor? Wanaweza sema ni yangu ya TV inasoma nini pastor? 14 inasema nini? Bless them which persecute you. Bless and curse not. Mimi nakaambia pastor unajua leo niko na mafuta ya kunyonga mtu. Mimi sina shida na ya kunyonga mtu. Naona sasa vile mnaangalia ni kama mnaona hiyo Biblia ni mpya.
ninaona hapo. Angalia aliye karibu na mwambie wewe umeua wangapi? Umenyonga wangapi? Umelaani wangapi? Hey, kai. Niendelee ama nisiendelee? Sasa nasema wale wanatuudhi. Wabari wala usilaani. Anasema usilaani. Sasa wewe uliza mwenzako ulilaani wangapi? Unajua Mungu ndiye alifanya mtoto wangu akusoma. Huyu je alifanya nini? Baba nimemlaani. Natangaza Mungu atakufe mapema. Aende agongwe na punda mlia. Aende akulipe. Wewe acha hiyo, hakuna kwa ushirika. Ambie mwenzako ni maandiko. Christianity is about relationship. Oh baba, unajua hakukuja kwangu ushirika. Unajua ndiye alifanya niwache kanisa. Yeye ndiye alinitoa kwa kanisa. Waachana na hiyo, bariki. Ambie mwenzako bariki. Mwambie tena bariki. Ona vile unaniangalia ni kama huamini ni maandiko hiyo. Sasa midomo yetu imejaa laana. Mungu aliniambia Solomon, bariki watu wote hata nyo alikuumiza moyo. Bariki, niliwabariki hata saizi natafuta sadaka ya kuwatumia. Wengine nitawafanyia shopping. Ami mwenzako wengine utawafanyia shopping. Sijui namna gani mimi. Upendo, ambia mwenzako upendo. Hatutaombea watu mabaya. Hatutaombea jamii zetu mabaya. Hata kuna watu wa familia unaombea mabaya. Hatutaombea mabaya, twende mbele. Bwana asifiwe sana. Naelekea kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema furahini pamoja nao wafurahio. Lieni pamoja nao waliao. Kwa ushirika kuna mahali tutaenda kufurahia wengine na kuna mahali tutaenda kulilia wengine. Sasa leo kuna watu wengi wako na watoto hapa, walijifungua watoto wakakuita chai ya mtoto. Kuna ushirika sijui ni wapi imeitana chai. Hiyo chai tutakuja wote, wacha ushirika, tutakuja wote. Twende tufurahi na wao. Tuchekee mtoto. Hey. Kuna watoto wame graduate, si ni kweli? Tutaenda kwa mashule zao, tutaenda huko tu graduate na wao. Tuambie Mungu asante kwa neema ya graduation. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamenunua mashamba, kuna watu wamejenga manyumba. Tunafurahi pamoja na wao. Kuna watu wamepata promotion, wanainuliwa, wanaenda level nyingine. Unafurahi pamoja na wao. Sasa wengine wakipata promotion tunawakasirikia. Sasa hiki kimekuja tu juzi, kanisa kimeinuliwa. Na unapiga mdomo. Ambia mwenzako kesho ni wewe. Sasa huyu amejenga nyumba, amenunua hii. Alafu namba tulia ni pamoja na wali yao. Kuna watu wanapitia hali ngumu. Na hakuongea kulia kwa sababu tu ya kuomboleza kupoteza familia. Kuna watu wanalia sababu ya ni wagonjwa. Kuna watu wanalia sababu watoto wajenda shule. Kwangu huwa ninaambia watoto wangu, na wale wanafukuzwa shule muombe. Naambia huwa waombe. Wanawaombega kwa nyumba. Sasa anasema tulie pamoja na wao. Endelea. Bwana asifiwe sana. Tulie pamoja na wao. Enda. Mupatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Musinie yaliyo makuu, lakini mukubali kushughulishwa kwa mambo na mambo manyonge. Musiwe watu wa kujivunia akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2 akasema tufunganishwe kwa pamoja. Mupatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Kama mnaweza kubali kwa hii huduma, tufunganishwe kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Tukae kwa pamoja, hiyo ni verse 16. Yake Yesu anasema be of the same mind one toward another. Yani tuwe na mawazo moja, tufunganishwe kwa pamoja. Hakuna kitu tunaweza shindwa tauni hii. Ile kitu imekuja ni roho ya division. Kama kuna kitu kilipiga hii huduma na kikapiga washirika kwa kanisa, ni nyinyi mlikubali kutawanywa. Niliona waombezi wenye wanaona tu vitu ni tunabii, wanashika watu wakiwavuruta. Nikaona wengine wanashikana wanatenga makundi kwa kanisa. Kuja sisi tunazungumziwa na Mungu wakaanza kila mtu na nia yake. Na hata saizi ninarudia, ukipata mshirika na kutoa kwa kanisa huko na shida wewe, kubwa sana. Vitambaa inakuwaga ni ya mchungaji, ni kama leo wazazi kwa nyumba. Waanze kupigana na watoto yako, kuna mmoja ataenda, si ni watoto wataenda. Kwa kanisa hapa, vita ya watoto kwa watoto, ya dada kwa dada, hiyo vita ni kama tu kwa nyumba vile watoto wanapiganaga. Ama muna watoto wanapigana kwa nyumba. So wanapiganaga. Ni mama unashika unavuruta hivi. Sasa unapata sasa timutoto ametoka nyumbani, dadake alimutukana. Sasa anasema one mind. Tuko na mikutano one mind. Tunataka kununua shamba ya kanisa one mind. Tunataka kununua vyombo one mind. Tunataka kusimama na kazi ya Bwana one mind, tukubaliane. Bwana asifiwe sana. Namba 2 akasema msinie makuu. Kwa njia nyingine akasema ya kwamba mind not high things but condensed to men of low estate. Akasema ya kwamba namna gani kwa Kiswahili. Akasema namna gani pale kwa Kiswahili pale. Akasema ya kwamba msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo ya manyonge. Namba 1 akasema acha kujiweka kwa level yenye sio yako.
Kuna watu saizi wamejiweka malevo zingine. Unaona hata wenye wako chini hawezi wasaleme. Chachi inabeba watu wa levels tofauti. Hapa kuna watu ambao they hawezi toa. Okay, wanatoa kulingana na kiwango yao. Anaweza toa hiyo 50 ni kiwango chake. Anaweza toa 100 ni kiwango chake. Kuna mtu anaweza toa 500 ni kiwango chake. Kuna mtu anaweza toa 1000 ni kiwango chake. Wengine 10,000 ni kiwango chake. Kuna watu anaweza toa hata mamilioni ni level yao. Lakini sasa utapata kwa kanisa kuna watu wameweka mipaka. Mimi siwezi tembea na huyu ni wa kiwango ya chini. Siwezi enda kwa nyumba huyu. Nyumba yake haina viketi. Kuna mali nilienda ushirika hapa kwetu kwa nyumba ya mshirika wetu hapa siku moja. In fact nilimtokea kwa ghafla. Hakujua. Nikaingia tu kwa nyumba pop. Kuingia kwa nyumba nikapata sitting room ni hall. Ambia mwenzako hall. Haina kiti, haina chochote. Akashika kichwa akafanya, akafanya, akapambanya. Alafu nikalini kwa ukuta nikakana. Nikamwambia mama nitakaa vile unakaa. Hata ni ile siku mitisha kagunia yenye nakaliaga chini. Nikaona akaenda kaniletea kandoo pale, akaambia pastor kaa hapa chini kwa hii kandoo. Kandoo kengine kanatoshana hii kitu hapa na hii urefu yangu. Sasa ukikaa hivi magoti inataka ipite kichwa juu ya kujikaa hivi unakijana hii. Eh, lakini nilipokaa hapa nikamwambia na Mungu akupe viti na ufanikiwe kwa hii nyumba. After 1 month viketi zilikuwa kwa hiyo nyumba zote ndani. Kwa mepata kila kitu kwa hiyo nyumba. Sasa sio kitu ya kujitenga. Kuna watu tumepuza, wengine ni standard yao. Kuna wengine tumejiweka mahali. Hata saizi Mungu aninue, anipatie ndege. Nitapaki yule Solomon tu. Sita tharau mutu, sita fanya nini. Wana zue zaadu. Anasema sema msiwe watu wa kujivunia akili zenu. Sometimes kuna watu wameweka akili zao. Ambia mwenzako wameweka akili zao mbele. Be not wise in your own concepts. Wako na hekima yao wenyewe tu. Mimi nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Eh, hekima yao anasema usijivunie. Twende verse 17. Inasema ni 17, twende 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2 akakuja akaongea mambo ya kurevenge. Ambia mwanzako mambo ya kurevenge. Huyu alinifanyia na mimi namrudishia ovu. Anasema angalia kitu kizuri kwa huyo mtu. Na hapo ndio baba yangu hata wakati alipomzika alikatalia hapo. Alikuwa anatuambia, wacheni kuangalia ubaya ya watu. Angalieni kitu kizuri kwa huyo mtu. Uzuri wake ni nini? Kuna watu hapa kwa kanisa, they cannot give money, but hawakosi ibada. Kiti chao kinakaliwa mahali pale. Hawakosi ushirika. Hawakosi kuja kufanya chenye wanafanya. Sometimes tukiangalia level ya watu, tuanze kuangalia ubaya wao, tutakosa. Hata mimi ukitafuta ubaya wangu utanipata tu. We are not angels. Lakini maandiko inasema ya kwamba msimlipe mtu uovu kwa uovu. Sasa kwa ushirika wachana na roho ya revenge. Sasa leo tuna watu hata kwa chacha hawawezi ongereshana. Kuna watu hata sasa mahali hapa wanapanga vitu za kulipiza kisasi. Alinikosea na mimi nitamkosea. Alininyang'anya pesa na mimi nitamnyang'anya pesa. Aliniharibia hii na mimi nitamfanyia hii. Nitalipiza hii. Kuna mali nilisikia story kwa redio asubuhi nikajihurumia. Mama moja alikuwa ameoleka na mtu fulani, alafu sijui akafanyana nini, wakafanyana nini. Wakafanyana, akatoka kwa hiyo ndoa akaenda. Akaolewa na mtu mwingine akamchukua akaenda na yeye. Huyo mtu akaapa ya kwamba atarevenge. Atarevenge hiyo ndoa. Sasa akarudi akawa namfuata. Mama rudi kwangu tu. Rudi kwangu. Akatumia minzi yote. Baada ya miaka akamtoa kwa ile nyumba yenye alienda, akamrudisha kwake. Alipomrudisha kwake sijui alimfanyia nini. Akafanya yenye alifanya. Hapo akamwambia mimi siku kutoka ni kuoe, nilikutoa huko kulipiza kisasi. Vile uliniumiza moyo na wewe sikia vile mimi nilisikia. Mama akapoteza ile ndoa na akapoteza huyu akabaki peke yake. Leo tuko na watu wanapanga kufanyia watu. Kuna watu hata kwa kanisa, hata sisi viongozi, hata mimi ni kiongozi. Hii roho ya kurevenge. Sasa maandiko inakataa. Anasema tuangalie yaliyo mema. Sasa wacha tuanze kutafuta uzuri ya watu. Wachana na ubaya ya watu, angalia uzuri wa mtu. Bwana asifiwe sana. Na akasema machoni pa watu wote, kwa watu wote. Hakusema ubague. Hii ndio kitu inaua nguvu ya ushirika. Tunabaguana. Tunaangalia hata leo kwa ushirika kuna watu wezi enda nyumba kwa za watu wengine. Mimi siendi kwa hiyo nyumba. Siendi, siwezi fanya nini. Hii kitu ni mbaya sana. Ndio inafanya ushirika sio healthy, ushirika inaisha. Sema nimekataa hiyo roho. Na kama kuna mtu mahali hapo anapanga kurevenge wachana. Wale mnatutazama mnatusikiliza mnapanga kurevenge wachana katika jina la Yesu. Jambo lingine akasema nini verse 18? Akasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Ambie mwenzako amani ni wewe utatafuta binafsi. Mwambie tena kwa sauti amani ni wewe utatafuta binafsi. Sasa enda tafuta amani na watu wote.
Angalia ile karibu na yeye, muulize ni nani alikukosesha amani. Muulize ni mzee yako, ni mke wako, ni chairman, ni chairlady. Muulize mwenzako ni mkasa alikukosesha amani. Anasema enda tafuta amani na watu. Angalia aliye karibu, mwambie amani ni wewe utatafuta. Na leo ninakutuma kama nabii mahali hapa, enda tafuta amani kwa hawa watu. Enda waite chini, waambie kuja tupatane leo. Ah, na watu wote. Sasa kwa ushirika number one, amani ni wewe utatafuta mwenyewe. Iko mtu nilimuongelesha hapa siku moja, nikamwambia enda na shopping kwa huyo mtu amuongelesha nagi na hata kama anakudharau. Alipofanya shopping akampelekea vita iliisha. Iko watu utafanyia shopping. Hata usiposema amen, nimesema kuna watu utafanyia shopping. Kuna watu utabariki pesa yako. Bwana asifiwe sana. Verse 19 inasema nini? Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu ya Mungu, mimi nitalipa, anena Bwana. Wale mnapanga ku revenge, hiyo tumeongea, wachana na hiyo. Hiyo wachia Mungu akulipishie kisasi. Uliza mwenzako, kwa nini ile mimi sijajipiwa maombi ama sijapiganiwa kwa maadui? Sababu wewe mwenyewe uliamua. Sasa ukinyamaza, Mungu anajua vile atafanya na maadui wako. Mungu anajua vile atakulipizia kisasi. Mungu anajua binafsi. Tusonge pale mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 20 inasema nini napomalizia? Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani pake. Wale mnaita maadui sio maadui. Sisi hapa tunafanya adui sababu mtu alienda kinyume na vile ulitaka. Kwa kanisa hapa hii ushirika, na wale mnatutazama na kutusikiliza, hatuna adui. Ambie mwenzako hatuna adui. Mwambie wewe ni ndugu yangu, ni dada yangu. Licha tu ulini cross kidogo. Mwambie licha ulini cross kidogo. Licha nilikupeleka kwa Muganda ukachukua pesa yangu ya Muganda ukurudisha, mwambie hivyo. Unaona amekataa kuongea. Licha nilifanya kaki, sasa umenifanyia hasira yote, umeniona adui. Hata wezi nisalamia. Hiyo wachana. Anasema ule unaona ni adui, mpatie mlishe. Ukimpata na njaa, pastor ametuongelesha hapa asubuhi. Kuna mtu alipanga mambo alafu akambeba kwa pikipiki. Sijui alibebwa ama alimubeba. Ende alibebwa. Mulishe, mupatie chakula. Mulipie current. Mununulie kanguo mkikutana naye kwa soko. Anasema utakuwa umefanya nini? Utakuwa umewasha moto hapa. Mununulie maji ya maziwa, achana na maji maziwa. Akunywe kwa barabara. Hivyo utakuwa umewasha moto. Ambie mwenzako nguvu ya ushirika. Ni huyo mwenye unaona ni adui, usimame na yeye umupatie kitu akule. Iko mtu aliwahi nigonganisha mahali vibaya sana. Wakati hiyo sikuwa nimeoa. Bwana asifiwe sana. Sikuwa nimeoa, nilikuwa nafanya huduma tu. Wengine wananitukana, ninaitwa mukora, ninafanywa nini? Sasa na nimhubiri mwenzangu. Alafu nilikuwa ninafuatwa na washirika wa makanisa mengine, walinisupport sana wakati huu. Sasa nikaenda kwa mwingine, ndiye alikuwa sijui anafanya nini, alikuwa rafiki yangu sana. Mwingine tena Alafu sasa huyo pasta akajua niko karibu sana na washirika wake. Sasa kulikuwa na wadada pia kwa hiyo kanisa wawili, marafiki, na walisimama na mimi sana, na Mungu akubali awakumbuke mahali wako. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeenda mahali kutembea, tukakutana na huyo pasta. Akaniambia, Solomon, nakwambia usikuje area ya kwetu tena. Na hiyo area sio tikuwa naenda juu ya wadada. Nilikuwa napitaga nikienda mahali kuomba, nilikuwa naenda upande ya Soi maombi prayers. Wanaishi kwa barabara huko. Sasa ni barabara ukipita wako na maduka hapo. Ukienda maombi unakutana na wao. Unawasalamia kwa barabara. We, niliona chenye sijawahi iona. Pasta akuja akambia, Solomon usikuje huko kwetu tena. Nikamuza, kwa nini? We unajua Susan na Njeri walikupigania vibaya sana. Mke wangu anaitwa Susan na anaitwa Njeri. Sio Njeri wenye, ni mke wangu. Bwana asifiwe sana. Walipigana hapa tauni mzima juu yako. Wakagongana. We uko ushuhuda yako sio mzuri uko. He? Nani ataenda mahali watu walipigana? Hata utaenda? Nilipita hapo nikakata uhusiano. Ikaisha. Miaka mingapi? Miwili. Sikukutana na wao, sikuwatembelea, hata nikipita hapo nikachange. Hiyo barabara sikupita tena. Sasa siku moja ninaomba. Mungu akanizungumzia, enda kwa Susan umtembelee umkutane naye. He! Hiyo siku nikatoka sababu nilisikia sauti ya Mungu. Nikafika huko kwa hiyo dada mmoja, nikampata kwake, alikuwa na duka. Sasa kwenda hapo kwanza kumpata. Akapiga makofi akacheka. Akaniambia, Solomon, nilijua nitafuta wewe.
Nikaambia ni ukweli nimekutafuta. Eh, kabisa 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 ulienda hivyo, nikaambia nilienda hivyo. Sasa ndio nikamwambia, sasa mimi sikwenda kwa ubaya. Nimekuja leo kwa sababu mimi nilienda kwa sababu ya pasta wenyu. Aliniambia mlinipigania, hata mimi nataka nijue mlinipigania. Yes, you are the Lord. You are the Lord.